Liziulomi TV, subscribe our channel. Tunayo simulizi ya Fatuma Ramadhani, mtoto wa aliyezaliwa katika wilaya Kinyangiri Singida, wa pili kuzaliwa kati ya watoto wanne, wakiwa wawili ni wa kike wawili wa kiume, lakini baba yao akiwa ni daktari. Ana mengi sana ya kutueleza ndugu yetu Fatuma Ramadhani. Anasema maisha yalikuwa ni mazuri sana kati ya baba na mama, lakini maisha yalianza kubadilika. Yalibadilika tu pale ambako baba alianza kubadilika. Anasema nakumbuka baba siku hiyo alirudi akiwa amelewa, jambo ambalo hatukuwahi kumuona baba yetu akiwa analewa pombe. Haikuwa ikutokea kuonekana namna hiyo. Fatuma anasema baba alifika akiwa amelewa. Nilimwangalia mama alivyomkarimu, ni hali ambayo sio ya kawaida. Yaani haikuwa ni hali ya kawaida kabisa. Pengine alikuwa ni mtu mwingine ama ni mwanamke mwingine, ningesikia maneno ama tungesikia maneno yakiwatoka, lakini mama alikuwa ni mwanamke mkarimu sana. Sasa alikuwa ni mwanamke mwenye upendo wa dhati sana kwa baba. Kwa hiyo alichokifanya mama, alimvua baba viatu, akamfungua shati lile, akamvua shati, akamwacha na vesti, na akamwambia mume wangu nikuletee kahawa, angalau tu baba ajisikie vizuri ili aweze kupata angalau chakula. Mama alimsisitiza sana, lakini baba alionekana alikuwa amezidiwa na pombe, na haitujawahi hata mara moja kumuona baba akiwa anakunywa pombe. Hiyo ni simulizi ya Fatuma Ramadhani, ndugu yetu huyu ambaye amependa atuletee maisha yake hapa darasani ili tuendelee kujifunza. Ni milima na mabonde aliyoyapitia, machozi mengi, lakini lengo ni mtu mmoja kuvushwa na kujifunza na kuona utukufu wa Mungu katika maisha. Fatuma Ramadhani anatueleza kwamba nilimwangalia baba akanipa simu yake, na alichomweleza mama ni kwamba alikuwa kwenye sherehe ambayo rafiki zake walikuwa wanampongeza kwa sababu baba alipandishwa cheo. Nilijiuliza maswali mengi kwamba inawezekanaje baba anapandishwa cheo wala hamuelezi mama, ama mama akajumuika na hao marafiki. Ameenda mwenyewe, amekunywa mwenyewe, na baba akaniambia, angalia katika hii simu utaona jinsi ambavyo kuna picha mbalimbali nilizopiga na marafiki zangu wakinipongeza. Anasema aliona kweli picha za baba yake akiwa amepiga na marafiki, lakini aliona baadhi ya picha mbili zilizomkera sana. Picha ya kwanza alikuwa baba yake anabusiana na mwanamke, lakini picha nyingine mwanamke alikuwa amemkalia baba yake kwenye mapaja amembusu, na hiyo hali ilimkasirisha sana. Akamwambia, baba umebadilika, yani wewe baba umekuwa na tabia mbaya sana. Anasema ni baada ya mama yake kumuuliza mume wake maswali ya hapa na pale kwa ustarabu tu, lakini akamwambia, wewe mwanamke wewe, yani naona umeshindwa kunifatafata, umeshindwa kuniuliza hayo maswali, kwa hiyo sasa unaanza kuwatumia watoto walivunjia heshima ili waanze kuniuliza maswali yasiyofaa. Ndipo tulipoishia siku ya jana. Kwa wale ambao ni wageni ambao mnatusikiliza kwa mara ya kwanza kabisa, na pengine hamjawahi kutusikiliza, ndio mara ya kwanza mnasikiliza simulizi, ama ndio kwa mara ya kwanza kabisa mnasikiliza Nyota Njema. Simulizi ya Fatuma Ramadhani, anasema baba alipanic sana. Nilipomwangalia usoni nilijua baba amepanic. Alianza kumwambia mama, pengine mama anatumia watoto, yani anatutumia sisi watoto ili kwamba tuweze kumkashifu. Lakini si kweli, mama hakuwa na tabia hiyo. Na hakuna hata mara moja ambayo nimewahi kuona mama akimzungumzia baba vibaya. Mara zote amekuwa ni mwanamke mwaminifu, lakini pia amekuwa ni mwanamke ambaye ana heshima na anamheshimu sana baba. Lakini baba alikuwa amepanic. Nilimwangalia baba nikamwambia, mwache mama, kwani unamwambia maneno kama hayo? Baba aliniangalia akinikazia macho na kuniambia, we mtoto una tabia mbaya sana. Yaani hivi wewe mtoto nimekuzaa mimi ama sijakuzaa? Nilimwambia ni bora ungekuwa hujanizaa, kwa sababu yani baba unakuwa na tabia za ajabu sana. Yeye unapigaje picha na wanawake picha za ajabu namna hii, alafu bado unamuonea mama, unamuona kama vile mama yeye ndio amekosea. Fatuma anasema kwa kawaida tu nilitegemea kwa jinsi ambavyo baba alikuwa amepiga picha mbaya za hasara hasara, angekuwa ndio wa kwanza kumuomba mama msamaha ili aishe, lakini aliweka jeuri ya hali ya juu sana. Na tena alimuonesha mama kama pengine yale aliyokuwa anayafanya alikuwa yuko sahihi kabisa. Anasema Fatuma kwamba ile hali ilinikwaza sana. Yaani niliboa. Nikamwambia baba, hapana, baba hapana. Baba aliendelea kumwambia mama, ina maana sasa hivi umeanza kuwatumia watoto wako ambao wana akili mbaya kama za kwako. Ile hali ilizidi kuniumiza. Inawezekanaje baba amwambie mama mama na akili mbaya? Mama hakusema chochote. Alinyamaza na akawa anatoka na machozi tu. Baba akamwambia, unalia nini? Yaani kinachokuuliza ni nini? Hayo ni machozi ya mamba. Hicho ni kilio cha samaki tu. Maji machozi yanaenda na maji. Mimi nilisema moyoni wangu kwamba
baba asije akajaribu akanyanyuka akamgusa mama, kwa sababu atajua tu kwamba hajui. Nilipanga nibebe kitu chochote pale ndani nimpige nacho baba, kwa sababu alikuwa hawezi kutembea vizuri, alikuwa kila anapotembea anapepesuka kutokana na ulevi. Siku hiyo alimtukana sana mama, alimkashifu mama, na nikajua kumbe moyoni mwake alikuwa amejaa chuki, alikuwa amejaa visa na visasi dhidi ya mama, lakini alikuwa anaonesha ku pretend tu. Leo amekunywa pombe ndio ameona aweze kuyasema hiyo. Mama alinyamaza kimya na hakusema chochote. Alimwambia, mume wangu naomba ule chakula. Akamwambia, siwezi kula chakula chako wewe mwanamke, unaweza ukao umeniwekea sumu. Yaani siwezi kabisa, sikuamini. Yale maneno mama alikuwa anamfanya anatokwa na machozi. Fatuma anasema baba alipofika mahali akamwambia mama eti hamuamini. Nilijisikia vibaya sana. Nilitamani kulia, yani nilikuta machozi yananitoka. Nikasema, kwa nini baba amefikia hatua hii? Ni nini ambacho kimembadilisha baba yangu? Baba ambaye mara zote amesimama nasi, akitupa huduma zote nzuri, tuko tunakula chakula vizuri, hatukuwahi kukosa chochote wala kupungukiwa na chochote nyumbani. Fatuma anasema hatukuwahi kukosa ada, hatukuwahi kurudishwa nyumbani ada. Tuko tunasoma shule za academy, English medium, ambao tulikuwa ni watoto wachache mno. Tulikuwa tunatoka pale mtaani wachache, kama sio familia mbili ni tatu. Lakini leo baba anamwambia mama hamuamini. Sasa itakuwaje? Maisha yatakuwaje? Fatuma anasema hiyo hali iliniumiza sana. Iliniumiza na kunisikitisha sana, na sikujua la kufanya. Lakini moyoni mwangu nilikuwa ninasema tu, namsubiri baba. Yaani ninamsubiri. Leo atanikataa kabisa kwamba mimi sio mwanae, kwa sababu siko radhi kuona baba akimpiga mama ama akifanya chochote. Lakini mpaka maneno yale yanaisha, baba alishia kumpa mama maneno ya kashfa, na baada ya kumpa mama maneno ya kashfa yaliishia hapo, na hakumpiga. Hakumpiga kabisa, hakunyanyua mkono wake kumpiga. Lakini libaki na maswali mengi na huzuni nyingi, kwamba inawezekanaje baba amebadilika namna hii? Ni kitu gani ambacho kimempata baba yangu? Nilikuwa na maswali, natamani nipate angalau majibu ya kujua kwa nini baba yangu ambaye nampenda sana amebadilika namna hii. Fatuma anasema baba aliendelea na maneno. Alikuwa anatoa maneno makali ya kashfa akiwa amelewa. Mama aliendelea kumchukua taratibu mpaka kaelekea sehemu ya kulala, na alilala. Asubuhi kulikucha na niliamka, nikaoga, nikaenda shuleni. Nilivyorudi shuleni siku ya baba aliwahi sana kurudi nyumbani. Aliwahi mapema sana. Lakini baba alivyokuja nyumbani, kila mtu alikuwa amemnunia. Wote tulikuwa tumemnunia baba. Wote. Hakuna mtu alikuwa anazungumza na baba. Mimi sikuzungumza na baba, kaka yangu akuzungumza na baba, na wadogo zangu, kwa sababu walikuwa ni wadogo sana, walikuwa wajua hata kinachoendelea. Lakini mama nilimuona amekuwa wa baridi. Unajua kuna wakati mtu anaweza kukufanyia vitu kujikuta umekuwa wa baridi tu. Huongei, hufanyi chochote, yani umetulia tu. Baba alifika pale akawa anachekacheka. Na mama akamwambia, mume wangu karibu chakula mezani. Baba akasema, "Eh, asante sana." Baba alienda akafika mezani akaanza kusema, "Ah, yani leo mke wangu, nilikuwa natamani sana samaki. Yaani unajua kweli kupika samaki." Alikuwa anajiongelesha tu. Tulikuwa tunajua kweli baba alikuwa anapenda sana ugali, samaki na mboga za majani, na ndicho chakula kilichokuwa kimepikwa, lakini hatukuwa na furaha naye. Yaani ni kama vile amesahau jana alitutukana na kutukashifu. Anatamani sisi tumchangamkie tu. Na moyoni mwangu nikasema, huyu tukimchangamkia kesho tena atarudia. Nilikuwa ni mtoto mdogo sana mwenye miaka 10 hivi, lakini nilikuwa nina akili zangu zote. Nilikuwa najua kila kinachoendelea, na nilikuwa akili yangu inaelewa. Yaani hakuna namna yoyote ambayo nilikuwa naona kile alichokuwa anakifanya baba kilikuwa ni kitu sahihi. Nilikuwa naona ni ujinga mtupu alikuwa anafanya baba. Fatuma Ramadhani ametueleza mengi katika simulizi ya maisha yake ambayo ameitamani ije hapa darasani ili tuendelee kujifunza. Kwa wale ambao mmekuwa mnanifuatilia live kupitia Instagram account yangu, mimi Liz Ulomi Official, unaweza ukapata simulizi hizi kupitia Liz Ulomi TV Instagram pale, alafu mambo yakawa mazuri. Yaani YouTube unaingia, unaandika tu Liz Ulomi TV, alafu ukishaandika hayo unapata nafasi ya kuifuatilia simulizi hii tamu ambayo inaendelea kuja kwako, simulizi ya Fatuma Ramadhani. Fatuma anasema baba alikula, lakini alikosa ushirikiano wote kutoka kwetu. Alituita mezani akisema, "Jamani mwanangu, hebu mbona leo hamtakula na mimi? Shida ni nini?" Fatuma Ramadhani anasema nilimwangalia baba, na baba akaniambia, "Fatuma njoo mwanangu, njoo."
Nilipofika pale baba alinipa samaki, akachukua kipande cha samaki akawa ananilisha. Nikamwambia baba mimi nimeshiba alafu sijisikii vizuri. Sijisikii vizuri, najisikia kichefuchefu, sijisikii kula. Baba aliniangalia na alikuwa anaonekana mwenye aibu fulani hivi machoni, lakini alikuwa anajikaza tu. Mama alimuita mama akamwambia, "Mke wangu leo mbona unakuwa mbali na mimi kwenye kula chakula?" Nikasema, "Hivi kwa nini niendelee kunyamaza?" Nikamwambia, "Unajua baba, jana umetuuzi sana, leo tumekununia sisi." Nilikuwa natambani, najaribu sana kujikaza, lakini nikasema, lazima niseme. Nikamwambia, "Baba, jana umetuuzi. Wewe baba unajua tunakupenda. Yaani wewe baba yetu tunakupenda sana. Umekuwa baba mwema kwetu, umekuwa ukituhudumia, hatujawahi kukosa chakula, hatujawahi kukosa chochote hapa nyumbani baba. Yaani wewe ni baba yetu tunakupenda sana. Tena ni baba yetu ambaye tunakujali sana. Lakini baba kwa kweli hapana. Yaani baba hapana, jana umefanya kitu kibaya sana. Baba hujawahi kunywa pombe, lakini jana umekunywa pombe. Na umekuja umelewa, labda kama umejisahau. Na ulipofika ulitutukana, yaani ulitukashif sana." Fatima anasema baba aliniangalia na ni kama namna fulani hivi, unajua mzazi huwezi kumuonyesha mtoto mmoja kwa moja umekosea. Akasema, "Usijali. Ilikuwa jana ni siku ya furaha sana, hamkunielewa tu. Jana nilipandishwa cheo ofisini na marafiki zangu wakaenda kunipongeza, kwa hiyo nikanywa kwa kuzidisha. Kila siku mimi nakunywa pombe, lakini nakunywa kidogo tu. Na ndio maana mara nyingi huwa hamjui kama mimi nimekunywa, lakini huwa nakunywa, sio mara moja. Mama yenu anajua kwamba mimi huwa nakunywa, lakini nakunywa kistaarabu. Lakini jana nilizidisha kwa sababu nilikuwa na furaha sana na marafiki zangu, kwa sababu cheo ambacho nimepandishwa nilikuwa nimekitamani kwa muda mrefu sana. Ndio maana leo nikasema niwahi nyumbani, nikae na ninyi familia yangu, niongee na ninyi. Lakini naombeni mnisamehe kama kuna kitu ambacho nilifanya ambacho kiliwakwaza." Fatima anasema baba alivyotamka maneno hayo, nilimwambia, "Baba, tumekusamehe." Nilimfuata baba yangu nikamkumbatia, kwa sababu kwa asili baba yangu alikuwa ni baba mwenye upendo sana. Alikuwa anatupenda na kutujali sana kupita kiasi. Lakini mama alionekana kama bado ni mnyonge. Yaani ni kama vile baba ameomba msamaha. Jana ndo tumemwona baba amefanya tukio, lakini ile response ya mama ni kama vile kuna matukio mengi zaidi ambayo mama anayajua, lakini ni kama vile aliamua kuyapotezea. Tulitegemea mama naye anyanyuke akamkumbatie baba, maana baba aliomba msamaha, tena msamaha wa dhati. Na nilivyomtizama machoni, nimeona baba akiomba msamaha wa dhati, na ile kurudi tu nyumbani mapema kuanza kuongea ongea pale, tukaona kwamba kweli amejua amekosea. Lakini alivyoomba msamaha, nilijua kwa hakika baba amegundua kosa lake na anajua alipokosea. Fatuma anasema mama alionekana kwamba halikuwa lile tu. Yaani baba anachokiombea msamaha pengine ni kidogo zaidi kuliko vingi ambavyo mama anavifahamu. Ndio sura na picha niliyoona usoni kwa mama yangu. Fatuma anasema nilimwambia mama, "Jamani, baba ameomba msamaha, pokea basi, kubali." Mama alisema, "Usijali mume wangu, mimi naelewa, mimi nakuelewa, wala hata usijali. Sisi tulishakusamehe toka jana, yani kabla hata hujatukosea, sisi tumeshakusamehe kwa sababu tunakupenda, tunakujali." Na lakini kwa namna mama alikuwa anazungumza, ile sauti na ule uso wake ilikuwa inanionyesha dhahiri kwamba hakuwa na furaha ya dhati. Fatuma anasema nilimtizama baba wakati na mama anazungumza, jicho alilokuwa anamwangalia mama ni kama vile alikuwa na aibu nyingi sana. Moyoni mwangu nikahisi kwamba pengine kuna mengi zaidi ambayo sisi hatuyajui, lakini yeye mama anayajua. Lakini hayakunihusu sana wala hayakutuhusu sana. Tulikula chakula pale na nikamwambia baba, "Leo baba hutatoka, leo baba hutaondoka, leo uendi popote." Na baba alisema, "Mimi leo siendi popote, nitakaa na ninyi familia yangu, na hii wiki yote mimi sitatoka, sitaenda popote." Nakumbuka wakati baba amekuja akiwa amelewa, ilikuwa ni siku ya Jumapili. Baba alikuja akiwa amelewa, lakini alisema wiki nzima hataenda popote. Na hakika ilianza Jumatatu, Jumanne, Jumatano mpaka Ijumaa, Jumamosi baba hakutoka kabisa. Alikuwa akirudi kutoka kazini saa 12 yuko nyumbani. Mapema kabisa. Tunakaa naye, tunakula pamoja, tunapika pamoja. Wakati mwingine anaingia jikoni, tunapika naye chipsi. Wakati mwingine yani ilikuwa ni furaha sana. Nilikuwa kila nikiangalia nilikuwa ninaona hakika tumepata bahati ya kuona baba kama yule. Ilikuwa ni furaha sana katika familia yetu.
Fatuma anasema, mimi mara nyingi nilikuwa napenda sana, nilikuwa ni mtundu sana wa kucheza na simu. Na nakumbuka nikimwambia baba anipe simu niweze kucheza game. Na mara zote baba alikuwa hanikatazi. Kwa nini anikataze? Mimi ndio mtoto wake, nilikuwa ni binti mkubwa kwa kipindi hicho. Baba alinipa simu nikaa nacheza game, na alikuwa mara nyingi ananiita mzungu wangu kwa sababu nilikuwa najitahidi nazungumza Kiingereza vizuri na nilikuwa najitahidi ku catch up vizuri darasani, na nilikuwa ni mwanafunzi mwenye akili sana. Fatuma anasema nilikuwa kucheza game, message ikaingia kama vile mtu alibip. Mimi niko sebleni, baba alikuwa yuko jikoni, alituambia tukaangia ndizi za mzuzu. Baba alikuwa anapenda sana ndizi mzuzu. Akasema mimi leo na wakaangia ndizi mzuzu, sitaki mtu yeyote aingie jikoni apike. Nitapika peke yangu. Tukamwambia baba utaweza, wewe hujai kuzipika hizo ndizi. Alisema subirini. Nikiwa chuo nakumbuka nikiwa chuo kikuu, manake baba yangu alisoma medicine chuo kikuu cha Muhimbili. Anasema nikiwa chuo kikuu nakumbuka nilikuwa nakaanga sana hizi ndizi. Koloni tawaonesha kwamba mimi ni bingwa wa hizi kazi. Wote tulicheka sana, na alianza kuandaa chachandu pale, pilipili, akaweka malibao, akaweka vitunguu swaumu, akaweka nyanya. Akasema hii ni pilipili kwa ajili ya kula hizo ndizi. Akakaanga nyama pale. Wote wako jikoni na mama, wanashirikiana. Vicheko vilikuwa ni vingi sana vya kutosha. Mimi nilikuwa niko sebleni naendelea kucheza game kwenye simu ya baba, lakini wakati mwingine nilikuwa ninatoka sebleni naingia jikoni naambia jamani, hizo ndizi bado tu jamani. Hicho chakula bado tu mpaka saa hizi. Baba akasema ehe, boss umekuwa boss wetu sasa hivi eti. Hayo ndio maneno ambayo baba alikuwa ananiambia, lakini tukawa wote tunacheka. Nilikuwa kama vile ninafanya follow up fulani hivi, nafuatilia kuhakikisha kwamba chakula kinaiva kwa wakati, kwa sababu njaa pia nilikuwa nayo. Fatuma anasema naendelea kucheza game, simu ikawa imebipiwa kama mara tatu. Lakini baada ya kubipiwa ile simu ikatumwa message. Ule ujumbe mfupi wa maandishi mimi nilijikuta tu haikuwa kawaida yangu. Toka nashika simu za baba sijawahi hata mara moja kuingia upande wa message. Sikuwahi. Kwa sababu kwanza nilikuwa ni mtoto, wala hayakuwa ni mambo mimi nayawaza. Sikuwahi kabisa. Niliona message imeingia, na ile message ilikuwa inasema babe, kwa nini na kupigia simu zangu hupokei? Naweza nikakufuata hapo hapo kwa mke wako, na ili ajue kabisa mbivu na mbichi kwamba wewe ni mume wangu. Nilipata interest zaidi ya kuendelea kufuatilia zile message. Ile namba ilikuwa imeseviwa kwa jina la Nesi. Ilikuwa imeseviwa Nesi wa zamu. Kwa hiyo mimi nilipoona ile Nesi wa zamu nikajua tu labda ni mfanyakazi mwenzie ni nesi, kwa sababu kuna nesi aliyekuwa anazoea kuja nyumbani mara kwa mara. Nikajua pengine atakuwa ndio yeye, au pengine alikuwa anamtumia message mumewe amekosea ametuma kwa baba. Nikapata interest zaidi ya kufungua messages zilizoandikwa nesi wa zamu. Nikaona jinsi ambavyo alikuwa anatuma message za lawama kwa baba, anamwambia toka wiki yote hii unajidai kwamba uko karibu sana na mkeo, wala hunijali, na mimi nitafanya kitu kibaya, nitahakikisha mke wako amejua hunijali, unajua vile nakupenda, siwezi kupita siku nzima bila kukuona, lakini ni siku ya tatu sasa hujaniona, na kama vile umeamua kurudisha nguvu zote kwa mkeo na umenitelekeza. Nitahakikisha nafanya chochote mke wako aweze kujua. Fatuma Ramadhani anasema nilikwazika sana, nilikasirika sana. Niliumia sana moyo. Nilijua kumbe huyu nesi wa zamu ni mpenzi wa baba yangu. Nilikwazika na kukasirika sana, na nilikuwa nimekaa tu na hata ile mood ya kusoma ya kucheza game haipo. Sijisikii kucheza game. Najiona tu machozi yakiwa yananitoka. Nikasema moyoni mwangu, kwa nini baba amebadilika? Kwa nini baba amekuwa hivi? Ni kitu gani ambacho kimekuwa kikimsumbua baba yangu? Yaani mpaka baba yangu amekuwa mtu wa namna hii. Nilikuwa na maswali mengi sana. Kwa sababu katika watu ambao nimekuwa nikiwaamini sana, basi baba yangu nimekuwa namuamini sana. Fatuma Ramadhani anasema walikuja na ndizi zao na pilipili zao. Nyama zimekaangwa vizuri, mama anamsifu baba kwamba mume wangu unajua kupika. Yaani mume wangu, yaani kakaangu kwa anasema hamna, mama wewe ndio umemsaidia kupika kwa sababu mlikuwa wote uko jikoni, lakini mama akasema hakika mimi sijamsaidia. Nilikuwa namsaidia tu vitu vidogo, kukata vitunguu na nini, lakini kupika kila kitu recipe zote amefanya baba yeye.
Baba aliniangalia na akaniona sina furaha. Akaniambia, vipi mwanangu, mbona una furaha? Sikujibu wala sikusema lolote. Akanifuata tena akaniambia, vipi, mbona huna furaha? Mimi sikumjibu wala sikumwambia chochote, tukaingia mezani kula. Nilipakua chakula, lakini kila alivyokuwa anaendelea kula kwa furaha na vyote vile, moyo wangu ulikuwa unaendelea kuuma. Nilitamani sana nimwambie, baba, kwani unamfanyia hivyo mama? Kwani shida ni nini? Lakini moyoni mwangu nilitamani sana mama yangu siku hiyo apate furaha. Mara zote nilikuwa namuona mama akiwa mnyonge, mama akiwa hana furaha kwa kipindi fulani hivi. Lakini pia hata ile siku ambayo baba alitutukana, mama alionekana ni mnyonge tu. Na hata baba alipoomba msamaha, mama alionekana tu kama vile amepokea, lakini kuna mengi zaidi anayajua. Lakini leo niliona furaha ya dhati ya mama yangu. Yaani mama yangu akicheka, unajua kuna namna ambayo mtu akicheka unaona lile tabasile kile kicheko na lile tabasamu linatoka ndani kabisa ya moyo. Lakini kuna namna ambayo mtu akicheka unaona kabisa huyu mtu wala hayupo kwenye mudi ya kucheka. Anacheka ili mradi tu kwamba aoneshe meno, lakini sura na tabasamu laonekana kabisa ni fake. Lakini hiyo siku nilimuona mama yangu akicheka vizuri, akiwa na tabasamu zuri. Nikasema siwezi kuharibu furaha ya mama yangu. Wakiwa pale mezani, baba alikuwa anachukua nyama anamlisha mama, anachukua vipande vya ndizi anamlisha mama. Mama anambusu, nikasema mimi siwezi kuharibu. Manake nikishusha tu ile bomu la vitu nilivyoviona hapa, kila kitu kitaharibika. Furaha ya baba na mama itaharibika. Nikasema ngoja tu ninyamaze, nitulie tu. Lakini mimi nilisema sitakula hiki chakula alichopika baba. Yaani sitakula, sitaonja kabisa. Baba aliniita akaniambia, "Njoo kwa upande huu mwanangu. Mbona unaonekana huna furaha?" Lakini wakati baba akiyazungumza hayo yote, mimi nilikuwa nimeshikilia ile simu. Akaniambia, "Unajua unapenda sana kucheza game kiasi ambacho ile game inakutoa kwenye mood ya kula chakula. Hebu ule kwanza chakula, ukishakula chakula utaendelea kucheza game." Mimi nimesema wiki nzima sitatoka, niko na ninyi. Kwa utacheza game leo, kesho, hata usiku utacheza game. Ili mradi tu uzingatie muda wa kulala kwa sababu kesho lazima uamke uende shule. Fatuma Ramadhani anasema baba aliniambia hayo akiwa ananiangalia kwa ukarimu, kwa kunipenda. Kwa asili baba yetu alikuwa anatupenda sana, nikukumbushe tu. Nikamwangalia baba na nikajiona sina furaha. Baba alinyanyuka kunifuata, lakini kwa jinsi ambavyo nilikuwa nimepigwa na butwa na bumbuazi wakati nikimtizama baba. Yaani ni kama vile akili yangu haikusensi haraka baba alivyokuwa amenyanyuka na kunifuata nilipokuwa nimekaa, akiangalia ni game la namna gani ambalo linanifurahisha namna hiyo. Baba alikuja mpaka kwenye simu akaangalia, na ndipo akaona nilikuwa nimefungua zile message za Nesi Wazam. Baba alipigwa na mshtuko sana. Alipigwa na mshangao sana. Akachukua simu taratibu na kuniambia, "Wewe ni binti yangu ambaye nakupenda sana. Nataka nikununulie zawadi nzuri sana ambao zawadi hiyo kila mtu atakuonea wivu. Sio hapa nyumbani tu, hata shuleni." Mama akasema, "Ah, zawadi gani hiyo utakayemnunulia mpaka tumuonee wivu bwana?" Mama alikuwa anayazungumza hayo akiwa hajui kinachoendelea. Nilimwangalia baba, nikageuza macho, nikamwangalia, lakini moyoni mwangu nilisema leo sitasema chochote. Kwa sababu endapo nitasema, furaha aliyokuwa nayo mama yangu leo itaondoka. Fatuma anasema waliendelea kula, mimi nikarudi nikaangalia TV lakini sikula. Na baba hakuendelea tena kunisisitiza kwenye kula kwa sababu aligundua kitu ambacho kinachoniumiza ni kitu gani. Ndugu zetu mbalimbali wamependa kuleta maisha yao hapa darasani ili kwamba mimi niweze kuwasilisha kwako kwa njia ya simulizi ili uweze kuendelea kujifunza. Naamini kuna wengi ambao mnaendelea kuvushwa kupitia simulizi hizi tamu za kusisimua ambazo mwisho zimejaa ushindi wa kishindo. Nikwambie tu kwamba unaweza kunifuatilia kupitia Liz Ulome official Instagram account, lakini simulizi zote zinapatikana kupitia YouTube account inayoitwa Liz Ulome TV. Ukiingia YouTube ukabonyeza tu Liz Ulome TV unaweza kupata sehemu ya kwanza, ya pili, na leo sehemu ya tatu ya simulizi mpya kusisimua ya Fatuma Ramadhani, na mwendo utakuwa ndio huo. Simulizi zote utakuwa unazipata kupitia Liz Ulome TV. Kwa hiyo muda wowote unaweza kupita pale kwa subscribe, na inaweza kukusaidia wewe kuweza kuzipata notification zote za vipindi vyote pamoja na simulizi zote zinazokuwa uploaded katika YouTube account hiyo. Fatuma anatueleza mengi. Ana mengi ndugu yetu huyu ya kutuambia yaliokuwa yanajiri katika familia yao. Lakini anasema
Siku ilipita nililala, lakini kesho yake baba aliwahi kurudi tena mapema. Nilikuta mama akiwa na furaha sana na baba wanacheza, mara wakimbie huku mara nje, mara mchezo. Na kana mwambia mama, unajua mke wangu wewe ni mwanamke mrembo sana, na kukumbuka nilikuwa ukiwa mwembamba mwembamba fulani hivi, lakini umeongezeka, natamani kama upungue kidogo. Kwa hiyo kuanzia kesho tutakuwa tunacheza rede hapa, tunarusha mipira, utapungua tu ndani ya wiki mbili, mwezi mmoja utakuwa umepungua. Mama alikuwa anafurahia sana ile maisha, lakini moyoni mwangu nilikuwa sina furaha. Na mama mara nyingi akana kuja anishika na niangalia kama nina homa, na ananiambia utakuwa mwanangu unaumwa. Nikamwambia mama, mimi siumwi, sina tu furaha. Sikutamani kuona ile furaha ya mama yangu kuondoka, lakini moyoni mwangu nilikuwa najua ukweli kabisa kwamba baba wala hana lolote, anamchiti tu mama hapa. Yaani hana ukweli wowote moyoni mwake, alikuwa anamdanganya danganya mama. Lakini ningefanyaje? Niseme mambo yavurugike? Manake baba alikuwa akiona mambo yanavurugika anayavuruga zaidi. Baba alikuwa ana ukali fulani hivi. Ilikuwa mara zote baba akipatikana na kosa, alikuwa yeye ndo anakuwa mkali zaidi. Ni simulizi ya kusisimua ya maisha ya ndugu yetu Fatma Ramadhani. Anasema alikuwa anamwangalia mama na kutamani kama nimwambie. Lakini nikaa najiuliza, nikimwambia mama alafu nikaa nimeharibu mahusiano ya baba na mama, ni kitu gani ambacho nitakipata? Lakini mama yangu ana furaha. Nikimwangalia mama ana furaha, tena furaha ya dhati kabisa. Nitapata nini kama nitaamua tu kumwambia mama alafu mambo yakaharibika? Nilichagua kunyamaza kimya kabisa, kunyamaza bila kusema lolote. Hicho ndicho ambacho nilichagua. Nikasema sitasema, lakini kuna siku nitapata nafasi, nitakaa na baba nizungumze naye. Nitamwambia baba yangu, mimi nakupenda sana na sitaki kwa namna yoyote nione ukiendelea kuyafanya hayo unayoyafanya. Hiyo ndio ilikuwa ahadi ya moyo wangu kwamba sitamweleza mama. Lakini sitanyamaza tu, sitanyamaza kabisa. Ni lazima nimwambie baba kwamba, baba, hiki unachokifanya sio kitu kizuri. Anasema nakumbuka siku moja ya Jumamosi. Wiki ya kwanza ilipita baba alikuwa nyumbani, wiki ya pili ilipita baba alikuwa nyumbani. Siku moja Jumamosi mama alikuwa anaenda kwenye sherehe fulani hivi ya kitchen party ya mtoto wa shangazi yetu. Tulibaki nyumbani na baba, tulipika, tulikula. Hapo mambo yalikuwa yanaendelea vizuri. Siku hiyo nikamwambia baba, yani kwani baba, mama huwa anakukosea nini ambacho labda sisi hatukijui? Baba aliniambia, kwani unaniambia hayo mwanangu? Mama yako akosei. Mama yako ni mwanamke mzuri sana. Natamani mwanangu ukikua uwe na tabia kama za mama. Natamani mno ukikua uwe na tabia kama za mama yako. Manake mama yako ni mwanamke wa mfano sana. Nilimwangalia tena baba nikamwambia, lakini baba, kama unasema mama ni mwanamke wa mfano, kwa nini nilikuta message ambazo una mke mwingine? Kwa nini? Mama anajua, anaelewa kwamba una mke mwingine. Baba aliniambia, hapana, tulia, ulitafsiri vibaya. Nina mengi mwanangu ya kukueleza kuhusiana na message ulizozipata. Na nilikuwa natamani nipate nafasi ya kuzungumza na wewe, lakini nilikuwa bado sijaipata. Lakini kwa sababu leo umeanzisha haya mazungumzo, nadhani mimi na wewe nina mengi ya kuwakwambia na mengi ya kuzungumza mimi na wewe mwanangu. Umenisikia mwanangu? Baba alizungumza kwa nipiga piga kwenye mabega kuonesha kwamba ananionyesha upendo wote. Nimwambia, ndio baba, lakini message mimi nilizisoma zote, niliona yule mwanamke akisema atahakikisha kwamba mama anajua. Kwa nini unapenda kumuumiza mama yangu? Baba alisema, nimekuambia tutaongea na nitakueleza kila kitu mwanangu, utakata tutazungumza, usiwe na wasiwasi. Kesho nayo ni siku na mimi nitajua mengi sana katika simulizi hii, kwamba kesho Fatma ataongea na baba yake na ni kipi ambacho baba yake atamwambia. Atamwambia ukweli wote ama ataishia kumdanganya danganya? Pengine kuna mengi ambayo unayapitia ambayo yamekuwa ni mlima kwenye maisha yako. Pengine kuna mahali ambako umefika unaona kwamba huwezi tena kuvuka upande wa pili. Upo kwenye njia panda. Pengine kuna namna ambayo umekandamizwa kazini mpaka umeona kabisa kwamba, yani mimi siwezi tena. Kwa nini nimefanywa haya yote? Mimi nikwambie neno moja tu kwamba vumilia, kwa sababu bado kuna tumaini. Yesu Kristo ni tumaini. Haijalishi unapita nini. Jua tu kwamba wanaopitia majaribu mazito wanakuwa na shuhuda nzito pia. Ukipitia changamoto kubwa unakuwa na ushindi mkubwa zaidi. Usiziogope changamoto, usiogope majaribu, ila ndani ya majaribu mtafute Yesu na usipite shortcut. Usifanye shortcut.
Usifanye shortcut ili upande cheo. Hapana. Mtafute Mungu, vumilia, endelea kufanya vizuri kwenye ile kazi yako ili Mungu aweze kukuinua. Kila kitu kinahitaji uvumilivu, kila hatua ya maisha inahitaji uvumilivu, na nataka nikuambie tu kwamba bado kuna tumaini. Liziulomi TV, subscribe our channel.